Chama! Askari alipokuja kutana saa sita. Kama na kordeli angeuliwa. Angekuja late kama kukuza nini. Kama mwanasati angekuwa amepigwa. Mtu akaokolewa. Okay, mimi ni mkaazi wa Loikas Alamano. Sisi tunaumia kama watu wa Alamano. Mbuzi zinachukuliwa, hakuna mtu, hata serikali hakuna mtu amefika. After one hour ndo tunaona gari ya askari inafika. Naipa kila kitu, mchana tukipita hapa hivu, tunaangalika sana. Tukisikia risasi ikilia, kila mtu anaingia kwake.